Ikiwa unatarajia kugombea nafasi yoyote ya kisiasa, karibu tufanye maombi haya. Ikumbuka kwamba uongozi unatokana na Mungu, na kuna watu special ambao Mungu amewapa kalama ya uongozi ili waweze kuongoza wanadamu. Na natambua ya kwamba kama tujaomba, adui anaweza kaweka aina ya viongozi anaowataka yeye ili waweze kumsaidia kwenye maslahi yake. Tunahitaji kuombea watu ambao wanamwamini Mungu na wana imani katika Yesu Kristo, wakae kwenye nafasi kubwa ili taifa liwe na watu wenye hofu ya Mungu, liwe na watu wenye mamlaka ya kimungu, ili tuweze kupata viongozi wazuri na tuweze kupata watu wanaweza kumwakilisha Kristo katika serikali. Ikumbuka kwamba kama watu hatujawaombea, watu wenye neema, watu wenye karama ya uongozi, adui ana namna nyingi ya kuwainua watu wake ili aweze kuwaweka kwenye nafasi kubwa, ili waweze kulitesa taifa na kuwatesa watu wa Mungu. Tunahitaji kuombea watu ambao Mungu amewapa kalama, watu wenye hofu ya Mungu, ili waweze kuliongoza taifa, kuongoza nafasi fulani, lakini pia wapate nafasi kubwa ili waweze kuliweka taifa kwenye wakati mzuri. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 13 ukianzia mstari wa 1, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Biblia inaonyesha wazi ya kwamba mamlaka zinatokana na Mungu. Mamlaka zinatoka kwa Mungu, na neno la Mungu limetupa neema au limetupa nafasi ya kutii mamlaka ambazo tumepewa. Sasa ili tuweze kutii mamlaka ambazo tumepewa, tunahitaji tuweke watu wenye mamlaka, wenye hofu ya Mungu, ili waweze kuamua kwa haki, waweze kuongoza kwa haki, na hivyo ili waweze kukaa kwenye nafasi hiyo, tunahitaji kuombea. Nami nimejitoa kama mtumishi wa Mungu kuomba na wale wote ambao wanatamani kuwekwa kwenye nafasi fulani. Pengine unatamani kugombea, au pengine uko kwenye system ya kuwekwa mahali fulani, lakini au jina lako halijaonekana, haujakumbukwa. Ikumbuka kwamba mambo haya huwa yana vita kubwa. Kuna watu wanaenda kwa waganga wao, kuna watu wanaenda kwenye miungu yao, kuna watu wanatumia fedha zao, kuna watu wanatumia majina yao, lakini ndani yao sio viongozi wazuri, sio viongozi wanaotokana na Mungu. Lakini kwa sababu wana nguvu ya ushawishi, wana nguvu ya fedha, wana nguvu ya uchawi na mizimu na miungu na mambo mengi ambayo hayatokani na Mungu, basi unakuta wanakaa kwenye mamlaka. Lakini wapo watu ambao hawana hivyo vitu vyote, lakini hawajapata maombi ya kuwasukuma waweze kukaa kwenye mamlaka, waweze kuchaguliwa, waweze kuonekana kuwa ni bora, waweze kuinuliwa na watumishi wa Mungu. Nami nakuombea, ikiwa Mungu amekupa neema ya uongozi ndani yako, Mungu amekupa neema ya kuongoza jamii, ya kuongoza taifa, pengine una neema ya kusimama vizuri kwenye jambo fulani, na kuombea Mungu akupe kibali. Kama kuna nafasi yoyote ile ambayo ulitamani uweze kukaa au ulitamani uweze kuwepo, lakini kumekuwa na upinzani, kumekuwa na giza, na kuombea jina lako likaonekane, na kuombea ukatambulike, na kuombea ukafanyikiwe, na kuombea ukashike hiyo nafasi katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1 na kuendelea, anasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua, nataka sala, maombezi, shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote. Kwa hiyo Biblia inaonyesha kwamba kabla ya vyote inatakiwa tufanye dua, tufanye sala, tufanye maombi kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wenye mamlaka, kwa ajili ya watu wenye mamlaka kuongoza. Nami Mungu amenipa neema niombe na wewe kwa nafasi ambayo Mungu amekupa wepesi, amekupa amani ya kugombea. Usiogope. Tunataka tupate wawakilishi wenye hofu ya Mungu. Tunataka tupate watu ambao wanamjua Mungu, ili waweze kuliongoza taifa, waweze kuongoza eneo fulani, waweze kumwakilisha rais, waweze kuwakilisha jambo fulani, wawe na uongozi fulani. Mungu atakusaidia. Haijalishi mambo ya chama, haijalishi mambo ya kitu gani, hayo ni ya kibinadamu. Tunataka watu ambao Mungu amewakusudia. Tunataka watu ambao Mungu anaweza kuwaweka mahali fulani, watu wanaomtegemea Mungu, na mara nyingi wanakosa watu wa kuombea. Mara nyingi wanakosa nguvu za kiroho za kuombea. Nami nakuombea saa hii, nisaidie kuweka mkono wako kifuani. Mungu Baba, ninaomba kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye ndani yake umempa neema, umempa kibali, umempa wito wa uongozi. Unamjua tangu kuzaliwa, ulimtenga ili aweze kuwaongoza wanadamu, ili aweze kuamua maamuzi ya kibinadamu. Mungu, kwa mamlaka ambayo umenipa kama muombezi, kuhani wako na mtumishi wako, nimeinua mkono wangu, ninamuinua kama vile ambavyo Musa alihitaji Huri na Haruni ili mikono yake isichoke. Nami namuinua mtumishi wa Mungu huyu, namuinua mtumishi wako huyu
naomba Bwana jina lake likainuliwe, naomba Bwana nafasi yake ikainuliwe, na kutamkia kwa jina la Yesu Kristo kila uzito ambao uko mbele yako, na kuombea Mungu akusaidie. Kila nafasi ambayo adui anataka akuzuie, akuondoe, na achilia kibali cha Mungu kiwe juu yako. Mungu akutetee katika neema, Mungu akupe neema na kibali katika uchaguzi, na achilia neema, na achilia wepesi, jina lako likaonekane, jina lako likapendwe, Mungu akakutambulishe. Wenda una watu wa kukutambulisha vizuri, na kuombea Mungu akakutambulishe mbele ya wakuu, Mungu akakutambulishe mbele ya wenye mamlaka, Mungu akupe nafasi, Mungu akuketishe hapo, na kiti chako kikawe ni kiti ambacho kitakuwa kina hukumu kwa haki. Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe, na kutabilia kwa jina la Yesu kama Bwana ishivyo. Nami kama mtumishi wa Mungu naamuru malaika wa zamu wanaoketisha watu mahali pa wakuu wakuketishe kwenye kiti chako, wakuketishe kwenye kiti chako, na kila anayetumia uchawi na ulozi ili kuyafunga mambo yako, maono yako, naamuru apigwe na nguvu za Mungu. Kila uchawi utakaotumwa kwako, iwe kama Hesabu 23:23, vyote virudi huko, havitafanyikiwa, maana hakuna uchawi wala uganga juu ya Yakobo. Nami nakutamkia kwa jina la Yesu, wewe ni Israeli wa leo, wewe ni Yakobo wa leo, na kuombea uchawi wote utakaotumwa kwako na urudishe huko, ulimi wote utakaoinuka kwako na hukumu kwa mkosa, katika jina la Yesu. Kila vita ambayo adui atainua ili uweze kushindwa, roho ya hasara, roho ya kuchukiwa, roho ya upinzani usiokuwa na haki, na ukemea kwa jina la Yesu, na kuombea Mungu akusaidie, Mungu akupake mafuta, na kupaka mafuta uongozi, na kupaka mafuta uongozi. Nenda katambulike, nenda kaonekane, nenda kadhihirishwe, nenda kathibitishwe katika jina la Yesu. Mwingine unatamani ukae kwenye mahali fulani, ukae eneo fulani, Mungu akutambulishe. Nenda kapande viwango, panda viwango kwa jina la Yesu. Pakwa mafuta uongozi kama Daudi alivyopakwa mafuta, hata kama kulikuwa kuna mtawala mwingine, lakini yale mafuta yalimketisha mahali pale, yakamketisha mahali pale. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, ile pembe ya Daudi iliyomwagia mafuta Daudi, ndiyo hiyo ikumwagie wewe. Mafuta mabichi ya utawala na uongozi, ya uamuzi, yamwagike kwako. Pokea neema, pokea kibali, pokea wepesi, pokea utambulisho, pokea ulinzi katika kila eneo. Huenda kuna wanadamu wanakulinda, huenda kuna vitu vinakulinda, lakini unahitaji nguvu ya Mungu ikulinde zidi ya wanadamu wabaya, wanaotumia sumu za maneno, wanaotumia sumu za vyakula, sumu za vinywaji, kila cha kufisha kitakayotumwa kwako, kila cha kutengenezwa kitakachotumwa kwako kisifanyikiwe. Mungu akupe kibali. Kila uchawi wa majukwani na ukemea kwa jina la Yesu. Unaondoa pointi za maneno, unaondoa ujasiri, unaondoa roho ya ujasiri. Na kataa ewe pepo la hofu, roho ya uoga na vitisho, toka, mwachie mtu huyu, na muinua kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu, Mungu akupe kibali. Pokea kibali kwa jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Balaba Mawili. Naamini Mungu amechochea kitu ndani yako na umesikia kuhudumiwa. Unatamani wasiliana nami moja kwa moja, karibu tuwasiliane kwa njia ya WhatsApp kwa namba inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia unaweza kunifuata kwa mitandao ya kijamii, YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa, TikTok kuandika Maombi ni Dawa,